Kuna ndugu zetu ambao wanatueleza ati shida ya Kenya ni katiba. Ati tubadilishe katiba, wapate vyeo, wagawane mamlaka, wagawane pesa, ati mwananchi atakuwa na nafuu. Sisi tunawaambia katiba haina shida. Uchumi ndio iko na shida. Tunataka tubadilishe uchumi ili tuzalishe nafasi za kazi na tuzalishe nafasi za biashara. Kila mtu aidha afanye kazi ama afanye biashara, tuwe na pesa mfukoni, tufukuze umaskini, ndio Kenya iwe sawa sawa. Wanataka katiba ibadilishwe ndio wapate vyeo ya kugawana. Sisi tunawaambia hatutaki katiba ibadilishwe, tunataka kubadilisha uchumi ndio kila mtu apate pesa kwa kupata kazi ama kwa kufanya biashara.